na sio hapo kesho kama alivyokuwa amekudokezea mwenzangu. Karibu, mimi naitwa Ahmed Jumabalo, mwenzangu ni Beatrice Gatonye na mwenzetu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Na Wizara ya Afya imetoa wito kwa umma kuwa macho na kutahadhari kufuatia chamko la virusi vya Ebola nchini Uganda hapo jana. Wizara ya Afya imeanzisha mchakato wa kuwafanyia uchunguzi watu ambao wako kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa huo, wakiwemo abiria, madereva wa malori ya mizigo, pamoja na wale wanaoshughulikia wanyama wa porini, pamoja na wahudumu wa afya. Kufikia sasa mtu mmoja amefariki nchini Uganda kutokana na ugonjwa huo wa Ebola. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, chamko la awali la ugonjwa wa Ebola lilisababisha vifo vya takriban 90% ya waathiriwa wa ugonjwa huo. Huku Uganda ikiwa imeripoti kifo cha mtu mmoja kutokana na ugonjwa wa Ebola na kuendelea kuchunguza visa vingine saba, Wizara ya Afya humu nchini imeangaza darubini yake kutokana na hali hafifu ya usalama kwenye mpaka kati ya Kenya na Uganda, ambayo inalifanya taifa hili kuwa kwenye hatari ya kusambaa kwa ugonjwa huo. Kwenye taarifa, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametoa wito kwa serikali za kaunti kumakinika na kuimarisha uangalizi hususan katika kaunti zilizo mipakani. Aidha, Kagwe alitoa wito kwa serikali za kaunti kuweka mikakati kabambe kama vile kubuniwa kwa makundi ya kushughulikia masuala ya dharura ili kusaidia kutambua visa vyovyote vinavyokisiwa kuwa vya ugonjwa huo na kuviripoti haraka. Taarifa hiyo ya Wizara ya Afya pia imewahimiza wale wanaozuru Uganda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambako visa vya awali viliripotiwa kuchukua tahadhari. Wizara hiyo pia imehimiza umma kuwa waangalifu kung'amua dalili za ugonjwa huo zikiwemo kutapika, kuharisha, maumivu tumboni, kuumwa na kichwa, kuhisi uchungu kooni, vipele vya ukambi, macho kuwa mekundu pamoja na uvujaji damu.